أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي البشير الأمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، watukufu maislamu, vonsika omane de muchiparao harna zinsanansa zai dunia harna zinsanansa zai ard sawaun bamakaribu au mwambali pia yanyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa wakati mengumu wa mawakati ya wanadhamma islamu wa isho dunian wa ujufanya ntrongo na ntrongo warungu wa mahadithi na mahadithi wa ama wakati mwema harna wanadhamu ni wakati wanadhamu wa urenga amba wasila guwe dini ya usilamu. Nenaika wanadamu waje amba wasila kwa dini ya usilamu vabu de uka amba vantrongo za lazim zijulwa amba uzo njema vantrongo za lazim zijulwa tena amba uzo mbovu vabu vantrongo za zijulwa amba uzo haki zifanyilwa vantrongo zikao tena amba za zijulwa amba ihaki yazo de uka amba zijeledzewa ike kazafanyilwa vavo vanadhamu wakao amba walazimu wadungwa ndivo wanadhamu wangina tena amba vavo kawalazimu wani wadungwa yararuiyo iyo deimadha ya singiha na msingi wa idarsi ntukufu yatu ya leo. Watukufu maislamu wa haswatan maislamu wa Komor wasi maislamu wa amani na usalama, maislamu wa isunna na ijama pia ya masohaba ya mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, bila wasuhuka martafautishe sohaba jula sohaba, bila ukayatu amarongwe masohaba fulani unde astahakwan ake sohaba na sohaba fulani kastahakwan, bila ukama rongwe mba sohaba fulan we islam be sohaba fulan we iti islam. Naudhu billahi min sharri arrafidha. Mwizi munar hafadhi riske mengon mwa ishari shawanu warungulo arrawafidhu di wanu wantuwata wa ihaki na izikweli wenda harnanta ambo wa strunga mazo ongolwa shia na hasotan shiatu al-imamia li ithna asharia yude ima da rilona yoleo me ima daini ina mabaraza na mabaraza ina maudhu moja hanamna za tafautishiana yani durusu namna nyingi. Idarsi yetu ya leo karsi umbo waranda nemi kabala mengi rsijar la guwe marawafidh ushia namna ikawamba Imam Shafi' rahimahullahu bi awona bi awrenga na haivu ilomba Komor wasurungwa mba wasi maislam ala madhahabi lil imami ashafi'i ya farudhi na ikarudungu madhahabi irtahi rijuwe mbe madhahabi ini ila wahabi sena nasahabi isirambi antin isirbanzu sanambani na wengenu mwasi wasu enda tarielu wa mkine ikari isirungwa mbe madhahabi ya Imam Shafi'i
labda imana avavo dehukamba Imam Shafi'i arongwa mtawa mutawaza arongwa makadha arongwa makadha la ya madhhab ya Imam Shafi'i yayo yalagwa usilam pia inamna ikaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala de ajanao. Naam, kweli zote za ibada na hiyo tena de muamala ifikhu al-ibadat wa fikhu al-muamalat idhan na ikarongwa baada ya fikhi mbilizo vapora ingia harna muamala baada ya sharia. Sharia hiyo ntongo nyingi mpana nyingi nziro ilona ntongo zengi idhan sharia ya lazima nije te wambie mba mtu fulani haki ike maudungamane na wae na mtu fulani si haki hukamba udungamane na wae yunzia za sharia famathala nkula sharia ilo harna i dunia na ikaisungwa mamtahiba wefungwa mathalan imana babo de ukamba wawe mwanadam uskemizi sawa ulma islamu au tisilamu de mbabi aula de ukamba usifunge manzani na mwizi uskema wawe mlevi imana babo usune uushi de wa mbabi aula ujibanzwe mbali na ule au nao usike karibu na wae. Idhani hiyo fikuhu al-muamalat. Watukufu wa Islamu harna uvandra uoru ulagwa uleo. Dewanu warungulo arrawafidhu mashia wa haraya ihaqi. Yudemana warungulo arrawafidhu kadrafadhu al-haqa watra wa ihaqi ila al-batil. Kwenda harnantra ambu wa strunga wa wengeo. Karise nda mara nyingi na mwezi unarja ndiye darasa ito lungovan rijeruone seze de darasa ntukuf inamna nchini de binfatimatu Zahara radhiallahu anha wa ardaha wakati babaye mtume Muhammad alayhi salatu wa salam ala kilishiha na inamna ikawde aka ampara Abu Bakrin ama itaha warafa waifadak na zei jirmon mbavo hawavih mwizu mwa jangaliye ikede darsi yatu ya dunga karsi tansa waleo raipara wakatuo nire tajoriye nyese rume nyese na wantu wanu warungulo mara wafidh amba woka wana zao zdalili wazrenga harnaizio za ahli sunnati wal jamaa idhan watukufra harna uoni الإمام محمد إدريس القرشي الشافعي أربع واسمة مذهب شافعي نكماري بيا يتواسم شافعيون وإلا وهم تدعجوا نزهين رونزو نمشافع سرم بياتين ولأنا نوانتوان ورنغلو الروافض مشيعة kutso jua waka madhab shafion waparuhana tina mbao venza mtushia waparuhana mbao saidia mtushia waparuhana mbao lagua fete mtushia lala wafu kwelewa madhab ya Imam Shafion wafu kompletma umtahua Isufu waho umtahua Murtadha waho umtahua Mwintu waho umtahua Fatima waho rahana Imam Shafi'i zabaki babo usizi jua mana Imam Shafi'i kasumoja nengo mama fundi rloleo rirongo wa mawasma fundi na kama izungwa ikubali ntongo hiyo Imam Shafi'i kasumoja wala kasmor mafundi 10 ya leo au 100 au 1000 au milion au miliari ya mafundi ya leo yahitsanganywa wana maarifa wao ambao lingana na nkofu ya nsa ya Imam Shafi'i mkabala wa maarifa wakadhalika mkabala wa zuhud wakadhalika mkabala wa wara umri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala talamnitsu koyons
uwo mtu ajisinga ntambo. Imam Shafi'i na wasiri mkubaliwo asirambia ntini hulana na amashi ya wali asirambia mba lam ara ahadan min ashabi al-ahwai ashaddu zuran min ar-rafidha arungoma mengoni mwa watu mazetoni wajihukumilia wenyewe hukuma zao wapanga wahirongoa wenyewe sao na wanafiki watumpa mpaka rana mashia sao na wanafiki watumpa mpaka rana mashia wanwarongolo arrawafidh maana kwa mashia na wakarongolo arrawafidh hasatan mashia wanwarongolo arrawafidh li wanwarongolo mba ashiatu alimamiya li ifna asharia mashia wajidaiwo amba ari wana maimamu kumi na waili baada mtume Muhammad afa ari wadu wakujuka maimamu hafandrisa Ali ibn Abi Talib al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib atahupara mwahisa wa aru rungulo Muhammad al-Askari na uode mahadi al-Muntadhar wa mashia rungwa mama imam wao wao mtu kawa mimi wote islamu mashiawani alama yao al-shi'atu al-imamiyya li-ithna ashari wanwakao na maayatullahi asistani maayatullahi al-humaini ayatullahi al-kumi ayatullahi ayatullahi wawe yode alama ya wanyawe mashiawani idhan mashiawu luwao wawe imam Shafi'i radhiallahu anhu asirungu wa namnain amba lam ara min ashabi al-ahwai ashaddu zuran min al-rafidha saona mingunu wa wantu wa dungawe zinafsi zao zozua haddao wahipanga wenyewe zihukuma zao saona wapewu wengi wa unafiki ntambo zainda mno radana mashia al-imamiya li-ithna asharia wanwatawai haki warungulo arrawafidhu watawai haki kwenda harna ntambo wa strungao ye tosho kama ilzina naam ihadithu rdaini manashono wa imam Shafi'i mubashar ajulu hana uhalzina la harmalatu ibnu Yahya arongwa waida mkia imam Shafi'i ahirongwa urongozi mtukufu harmalatu ibnu Yahya umoja mingonu mawanazonu wal imam Shafi'i di arva urongozi mtukufu urongozi wavili uja na arrabia ibnu Suleiman manashonu wa imam Shafi'i imam arrabia ibnu Suleiman arongwa huka amba amkia imam al-Shafi'i رحمه الله أكرنغ ونمنين ما رأيت في الأهواء قوما أشد بالزور من الرافضة ساونا من قوم ووانت وهاوا وقوم ووبوتيفنا زنفسي زاو بيت ساونا وينجي وانترامبو وشوبانغ وانترامبو مبوفو بولي ردنواني واترزوان واترالا هرمي حقي penda harma batil warungo mashiatu al-imamiya li-ithna ashari urungo zuwararu al-imam Shafi'i uja na hukamba arungo na mnain kala Abu Abdullah Muhammad Idrisu Muhammad Idrisa al-Qurashi al-Shafi'i rahimahullah arungwa mba je tukubalu shahadatu ahalil ahwa illa al-khitabiyyatu min al-rafidha ushahidi wa wantu wa bunga wa izgilada za nafsi pia uslamu wa yukubali awrenge yaani mtu atuka once ahmadiyya wahabiyya kalteza wantu zuhallo temwanya jiao wei temwanya vahano yo kubaliwa na usilamu
airumia. Wa Waislamu tujua airumia. Illa do shahidi wa mtu Shia. Illa do shahidi wa mtu Shia kutojua wa ukubali wakama usilola mtu ajaka shahidi. Wakama usifanyula biashara maislamu wa ili mtu avingu ajoka shahidi. Kula mtu weta o shahidi, ushahidi wa Shia woka ukubaliwa. Maana tini, li annahum yarawuna shahadata bizuri limuafiqihim. Maana wao, usubutuvo shia ushahidi wa ntrambo. Maana destuafikia nao na zuwa stahao. Wosubutula mazahidi ya ntrambo, amba usilamu urongwa na usilamu dekarongwa. Hukuma fulani ya haru na usilamu na yede kesi haru na usilamu. Yudi ya wajali yamba ushahiduo marawafidhu, mashiha, ushahiduo kwa ukubaliwa haru na usilamu, watukufu na usilamu. Urongo zwane ikawa maimam Shafi wa radhiallahu anhu. Aurongo wa uja na Yunus ibn Abdul Ala. Unu manashonu wa hete na rasa. Yunus ibn Abdul Ala. Arongo wamba samiatu Shafi'iyya yakul. Simkia imam Shafi wa ahirambia na mnaini. Ambaje ujizu shahadat ahli al-ahwa kulluhum wa mukbali ushahidi wa wanadam ikamba wa wanadam wa hawa pia yao wasinema islam wa sharia wa ikamba baada ya sharia shaja devo wantu mba wa urumye nafsi zao ahli al-ahwa na wahabi wana na baambizantu mba urumia nafsi zao dada ma ahmadia mazao wantu wa nafsi tu kamwe na wangina basi imam Shafi ya mwarongwamba wamu kubali ushahidi wa wantu wa hawa ila arrafidha ila dimashia. Ushahidu wao, usilamu kauna huurenga. Narege imam Shafi'u, unu mashoni, fundi, mbole wa usilamu, abzuala harna izikurun, ntaru mtumakazi sifu, khairul kuruni karni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Uburwa wa usilamu, Lusilamu utsokao harna zisiekli ntaruzini. Isiekli ni nilio na uyo, na isiekli ya vili ya dungavavo, na isiekli ya raru. Almal imam Shafi'u, rahimahullah, adzwala harna isiekli ya vili. Wande wanazon, mafundu wa dini, wastahaki kabla ya huka, ama kubalua fundu wa leo, baada mtuma avira, na masohaba wahi wavira wanazonu wanwande wanazoni jandi ya raru au jandi ya nne ya wanazoni ya javavo. Na mtu karinga za ilmu zao usumkubali ilmu ba umnafika tumpa mpaka kabisa ya hiyo basi zuhulini na ikaso wambia mastrongo nezaka na mtume mzize mba uspara nambani na ikazi sote imam Maliki kusina wae, Imam Shafi'u kusina wae, Ahmad ibn Hanbal kusina wae, Imam Malik ibn Imam Abu Hanifa an-Na'mani kusina wae. Zo zipara havi basi, ziyewu gazika zama de havi tasaja upara. Naam, basi Imam Malik, Imam Shafi'u arungorongo zun. Arungomba ushahid pia wukubaliwa jula wantu wa hawa illa do shahid wa hawa mbovu ya mashia. Maana tini fa innahu yushhidu ba'dhuhum li ba'dhin. Maana mashia wao shia urengamnya uwahe amfanya de vana denia kame de kawaindri mbali amba wasenda harna sunna au wasenda harna Qur'an. Wao kula mtu urongwa tu
arongwa Imam Abdullahi, Imam Aba Abdullahi Salamullahi alayhi, Imam Aba Abdullahi Salamullahi alayhi, Imam Aba Abdullahi huo kutswambila maitongo ile tsengile atayongwa ba ani nabii sallallahu alayhi wasallama kutsendra oho mana amotsande na oho atotsarongwe swahaba matima swahaba sita utsojo ile ba kwelu mnafiki mbabangi fumtrantrambo mana wao shi'atul imamiyya li'ithna ashariya nsregia shi'atu mashia mengi dewan tsena khatwar maswahaba sita tude wa yakubali idhan wani arrawafidh wa haraya ihaki wende harna istrambo harna rongo zwatsana imam shafi au rongoa ujana mana shono harongo lomba imamu alharmala imamu alharmala arongomba samiatu shafi'iyya yaqul simkia imam shafi na yarongomba lam ara ahadan min ashabi alahwa sawa na umoja mengoni mwa watu wa hawa akdhabu fi dawa abawai mnafiki haru mazoazi longo wao ama dawa airi yao wanadamu ama wasenda hamungu wala ashahadu bizur wala tsaona mtu mnafiki mbole mina rafidha aradana ushia ushia vodo vano shahidu wa ntrambo ulio, vodo vano fundu wa ntrambo ulio, vodo vano upeupia na unafiki wazama. Restrege ya komor, wasima dhab shafion, unde imam shafion, waye waye de alaguao strungozini azrongo. Vobo usifanya shua ya, usidailia, juwa shodailiao, usivenza, juwa shodailiao. Na mtuma rongwa maje, almaru maa man ahabba. Sikia kiyama mtu asunduba anthiwa na mtu la konvenza. Sikia kiyama mtu asunduba anthiwa na mtu ule wa konvenza. Imam Shafi onu fundi, kasu hirondwa mvenze, asuhambia haki, ito songeza umvenze maizi mungu, hali ya lazimu umvenze, asuhuvura utraweshia, wendwa mvenza Abubakar. Utraweshia, wamvenze Umaru. Utaweshia wamvenze Uthman, utaweshia wamvenze Ali, utaweshia umvenze Muawiya, utaweshia umvenze bin Aisha, utaweshia umvenze Hafsa. Watashwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, naipia ya wabaki wavo, naipia ya masohaba ya mtume, ridhuanullahi alayhim ajma'in. Basi, harmarongozwa sita, imam Shafi ya urongowa, وجن الإمام الزعفراني إمام الزعفراني أرنغوا ما قال الشافعي إمام شافع أرنغوا هكما إذا حضر الرافضي الوكعة سيتوكو فشم تشيع حرنا جهدي ما إسلام وانا جهد وسيفاني فجاشيع وغنمو وانتوا واجه بار الغنم لإسمال زينيسكاو ambazo maislamu wakosi parasaito kwa maskondo zibiri makafiru waja wafu na wakadanga mali zao vale maislamu wazirekipere zoro ngolo wa ghanima basa ikawu wantu wao waja shia harna maislamu waende harna mkondo maislamu wanda hapara zghana imzini lam yontwa minalfai ishaian ule shia weka partaje wazmali zile mana maislamu wajo partaje wazo Bishira alo vavo haramu wa kupartaje wa maliyo na wale akaende haramu yenko ndo ila ndawa ne iparwa tetsu jo eke ma wae ne au lu makafiru wa jaweka jivolo e maliyo mana nchini Imam Shafi wa srongo anamvulishe fete hali Imam Shafi akola gua biftira inafsi la li anna Allah tabaraka wa taala ذكر آية الفيء معنى متوم صلى الله عليه وسلم أذكر آية يعني رنقولون شيني الفيء يزغني ما إنام نزكاو مانين يمشورو تيازو زلزمان الزيني سيوي ثم قال فيها هرمي آية يعني متوم صلى الله عليه وسلم رنقوان بايجي أم أفوان ميزنو رنقوان بايجي
ya mashuruti yake simbaje walladhina yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بعد ما يسمو فنبوا يا مشروطي آية يا البنيسو لا إزمالي زيني سكوما ويزو ديس بروحاناو سيتو كوما كافير وولوا basi mwenyezimungu subhanahu wataala aileta arongoa ivombaje banda avumbwe aya hiyo ajarongoa mba waladhina na wantu wakao yakuluna waurongoa mbaje rabbana mwalatu ughfir lana arisamihi mahusayatu wali ikhwanina usamihi na wananyatu alladhina sabakuna warkilia mbeli bil iman harna imani pia yao ulawana na masohaba ya mtume atampaka wantu watsojao ama waviri kabla yatu mwezungu hufirili wahufirili na wao. Na shio haintongwe ni kasi na yo. Wae wantu wavira maswaba ya mtume ayo. Weka jio mbele ya dua. Havavo hulka yae. Ama apuadzaha. Harni ayaini. Imjali ama weka jivolwa imali ya maislamu ni ya paruwa na armajadi. Maana alawa harni ayaini. Kasi mtu mawe kubalia. Maswaba ya mtume Muhammadi. Ama yoi tia shirika harne dua ini amo iwomba be anabavi ya masohaba watano au wengi sita be awakubali nam basi mwezi ngasomba she wala tajali wala usijalie maislamu wako lurongoa urongo zikomba shia waika shurongoa wala tajali wala usijalie malatu fi kulubina harna rohozatu ghillan uhusuda lilladhina amanu wa uhusudi wantu wa mamin mungu na mengomu wa wantu wa mamin mungu Abu Bakr, Umar, Uthmanu al-imamu Ali modalu wa vinza wahiriwa na wasu mhira al-khalifatu rabia Aliyun ibn Abi Talibin Muawiya radhiallahu an Aisha radhiallahu anha Hafsa radhiallahu anha naibaki ya maswaba pia Abu Dharin al-Ghafari fulani Abu Huraira Anas ibn Maliki kadha wa kadha tamison hao mashia tunguyo uko ashirongoa na mizungu asirongoa mba wantu ema wahe alladhina di wantu wakao yakuluna warongoa mwambia Mungu harna dua zao Rabbana ghufir lana malatur samihi rur ghufir liye wali ikhwanina alladhina sabakuna bil iman ughufir liye na wananyatu watende ya harna iman atahupara leo wala tajal fi kulubina ghilla lilladhina amanu wala malatu usti harna maumuyatu husuda na usindre wa hugusudi na hurema usindre lilladhina amanu wantu ikawdu wa hamini mengon maudu wa wararungu wa babo ربنا ملأت إنك رؤوف الرحيم لوكا مواو من يمسامح بولي من ذا محبة ما بولي نواسي بعد أبابو نو من ذا بريهو نرحمة نواس مشيعة ووكا واسباب إذن فمن لم يقل ذلك إمام شافع نصرون وبسورون غوزيو متركوا مواي حراهورون غوي أيهيو إدوان تكفيو لم يستحقو kastahakwani aparel swarafa la maislam kastahakwani urongozwa saba na ndo urongozwa hoisa mtukufu wa imam shafi'i ritare zie darsi ya tia leo na uo asrungu atini al-imam al-buwaiti asrungu wa makala shafi'i imam shafi'i arungu amba man kala anna aba bakrin wa umara laisa bi imamaini mtikaomba wai asidai aba Abu Bakrin wa Umar radhiallahu anhuma wa utsima imamu waili mana warungwa Ali imam be basi kalteo imamu wa wambayo imamu Ali na ikawa mkhini yo Abu Bakr na Umar mtato subutu awakhinizo
fahuwa rafi viyun wode arongoloao abamtratrawa ihaki aenda harnantramo vabo lizina la ushialini li mustahaki mtuwo katso juarengwa shahidi imana nchini mana unu mtu dhualim wa idini ya usilam unu mtu atungao hainafsi yahe apoteze maisilam apoteze banda apoteze nafsi yahe unkajirengwa shahidi wala kajirengwa shahidi wala kajinyiswa swarafa la maisilam ika muhimu watukufu maisilam sena ya muhimu rege mara nyengi revulishe marongo yani ya matukufu yala wana imam ash-shafi'i na ikar kubal ama kwelu wasi madhabi yatu madhabi ali sunnati wal jamaa haswatan haswatan na ikar madhabi yatu wasi ali sunna wal jamaa ya marongozi ya ali sunnati wal jamaa deyayo mazingatio yatu deyayo vawandu lazimwani ruwa dunge, ruwa venze, ruwa saidie, ruwa tukuze vawandu kwasi lazimwani wawatukuza, wawasaidia, wawavenza. Na ikarungwa ahlul ahwa, wani al-Yahudi, al-Nasara, al-Majusi, al-Ahmadiyya, mathalan, ramarungwa wantu wawo, al-Wahabiyya, nazangina, basi wantu wawo pia, wapeu ama kutsojua warenga shahidi harnao wabanda babor tsujarnyese zangina ba balwe haram huhuloleya na wawe haram humloleya tsujarizone hauvenufu inamna ma imam mazekh wa islam wa bole masde wasi ma imam zibai haqi an nasaiz kadha namna wenye sai khatwari lovavo aba wantwanta huloleya au wastahwa loleya tabesha usuona amba wawu watukufu au wajambi ya mao katha au wajambi ya mao wajuhu wa mtume au wajambi ya tiju wa uwa mtumchini maordena mna wasubuto zirongo wao na wavu wasi irsambila matashahidi nersi warenge na mufanya ndolo zatu usirongo wavu na warenga imam au warenge wakoborwa harna marongo ziyatu na marengo yatu na ike manaike para mtu aifanya haa ukosefu au kabla rasawe hukama kajua baanda van ajua ajumba yo khatwar tina ajumba ntunguza atosifanya ukastosi imana babu imam shafu ankorbaliza hee wawe islam ali sunna khaswatan wal jamaa na ika uslula mtuo ajamba atajo kesha idimrolo yo kaitosuhi la yasihu nikahu illa biwaliyin wa shahidai adlin mrolo kaisuhi tampaka fkiwali na mazahidu wa ilu adlifu na unurafithi unutimuadilifu na ika ufanya ushahidi na waye babo enrolo yako mtuma asikubal ama kayasuhi mana ushahidi kaka muadilifu sawa unbade uwaili wa sawa unbade umoja enrolo kaitusuhi mkana baraka ata uparavan mezu wajalie duru suntukufu zini zifai ya maislam zirfai mezu wajalie rike mingu mwa maislamu wangu wale rambilwa amba mtume sallallahu alaihi wasallam afereshe mpevo ala kulli layyinin hayyinin sahalin jula ka kulla mtu islamu ikamba wae layyinin wae mlaimifu wa huyelewa hayyinin wae simple sahalin wae fasil wa huyelewa na watukufu walazimu wa mwele zinedi ma imam wani imam shafi umengon mao imam maliki na wanyahe atamtuo aelewe haraka. Yo haibu, na ikakwa elewa wa imamu watu kufurdu wao, ujo sinyele wa zangu na pangatunu wale zao, wala kazi na ongo futsokao, wala kazi na biswara, wala kazi na dalili, la fil kitab, wala fi sunnati al-Mustafa Tahir, sallallahu alayhi, wa ala alihi wa sahabihi, ajma'in, bimba yale marongozu wa mbilo utu, ama usielo, hili maana ilo muhimu, harma idarsi tso jovan jirla gwevano ikomba uwa venza hahumkufurisha Abu Bakrin warungwemba akhini waratha wa Fatima jirjue amhalvale Fatima wekewa hedaka lazimani vumtume hafa wai ariti
au hamashia wai mwana wekewa hidaritio bita andrashi wao nikawa sista hakuwahifa waritio hatwari sojari venwe tandro ejue amba wanu wantu hatwari na mwavulishi wamo lagwa waratha wa Fatima haluwaka lazimu uke yode ina mna watambie wantashi walo nao abata wao wahifa na wantashi wa dunia wantashi wao wao kawasina waratha maana wao wavoshia wantashi wao mtumedeja waratha wao kawade igu nao idhani taoparavanu watukufu mwezi nguwa arjaanlie rike marlagwe sababu udewae nazo askali ya oravi zulungamane na isuna ya mtume wahe baanda zulungamane oneki shio shtukufu shahi Qur'an wasallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin wajazakumullahu khayra wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.